ukaenda high school. Mm. High school uliingia katika masuala ya uongozi ama uliingia tu na ukaendelea masomo? Wacha niseme, unajua heri kuongea ukweli na mimi naongeanga ukweli. High school mimi sikuwa mtoto mzuri. Please, mimi hata nilifukuzwa shule. I was expelled. Hapa kwa kutokuwa mtoto mzuri ndio nataka kusikia ni nini ambacho ulikuwa unafanya. Ile kitu ilifanya nikuwe na hiyo nafasi ambayo ni ngumu. Kwa sababu na utaiona hata ni wa leo. Mimi ni yule mtu ambaye sipendi systems. Sipendi ati kuna mtu anakuja kuniangalia ati unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya vile. So mimi nakuanga I operate outside the systems. Yes. Unataka ujipange, unataka kupangwa. Nataka tu nijipange, mimi sitaki kupangwa. Mm-hmm. So I would always find myself niko kwa shida na system ya shule. So always unasikia mimi nataka kupanga panga vijana hivyo. Weekend tukua tukifanya hivi, kama ni mambo ya michezo tukua tukifanya vile. Na shule inataka hivi. Na shule inataka hivi. Mm-hmm. Lakini kama kuna kitu mimi sikuwa ifanya, mm-hmm. Liz, mm-hmm. Mimi sikuwa iambia vijana wa gome, sikuwa inakunywa drugs, kitu kama hizo mbaya mbaya. But hii ingine hii mambo ya welfare, ya wanafunzi, I was so much active to it. Mm-hmm. So nikatoka hiyo shule, nikaenda shule ingine. Hiyo shule nayo nikakuwa mtu mzuri. Mm-hmm. Mpaka nikafanywa laboratory prefect. Hapa ulikuwa shule gani yenye ulikuzwa? Tukua ni shule ingine. Lakini it helps, hata naishukuru sana kwa sababu walinisaidia. Nikabadilika. Mm-hmm. Nikaweza kuwa kijana mzuri. Mm-hmm. Na kijana ambaye anaweza kuwa tayari kukua na masomo. After kukua expelled shule, hapa yes. B ndio uliamua. Sasa niliamua, hata nikarudia shule. Mm-hmm. Hata niliambia mzazi, kwa sababu ya vile nimeona nilikuwa karibu kupoteza maisha yangu, wacha hata nirudia shule na nikue mwanafunzi mzuri. Mm-hmm. Na nikashika masomo vizuri. Mm-hmm. I concentrated mm-hmm. on education. Ukaachana na hizi activism. Nikaachana mambo zote, mambo ya activism, nikaacha kuconcentrate na wanafunzi wanasema nini, mimi nikafuata mambo ya masomo. Mm-hmm. Na walimu wakaona, yenyewe huyu jamaa, unajua pia nikitoka ile shule, ni lazima nikuwe na living whatever. Recommendation. Recommendation ilikuwa imeandikwa vibaya. Mm-hmm. Na hata principal unajua alikuwa amepiga ile principal mwingine, akaona huyu kijana, na mchukua tu. Nimsaidie lakini hakuna kitu kizuri. Nimsaidie lakini hakuna kitu mzuri. So kwa neema ya Mungu nikachukuliwa hiyo shule na nikatumia hiyo nafasi kujibadilisha na kushika maisha yangu vizuri. Na wacha nitumie hii nafasi hizi niongeleshe wanafunzi. Ama mtu yeyote ambaye ako shule, ama mtu yeyote ambaye ako kazi mahali. Ni vizuri mtu kujua kwamba zile mikakati ama rules, sheria ambazo zimetengenezwa kwenye kampuni ama kwenye shule, zile sheria si sana sana za kuendeleza ile kampuni ama ile institution. Mm-hmm. Zile sheria ni za kukusaidia wewe ambaye uko pale, ukue either professional, uweze ku improve professionalism yako. Mm-hmm. Na kama wewe ni mwanafunzi uweze kujua kwamba ndo uweze kuhitimu lazima ukue umepitia system fulani. Mm. Kwa sababu kuhitimu si kupata tu A. Mm. Ama kupata tu B ama kupata tu C. Mm-hmm. Kuhitimu pia ni maadili ambayo mtu ambayo ako nayo. Na hiyo maadili ndo unakuta sana. Liz, kwa sababu wewe unajua umekaa hapa nje. Mm-hmm. Umekuja ukaona zile certificates zetu tuko nazo si haswa sana ambazo zinatusaidia kuishi na binadamu. Unasaidiwa na maadili. Unasaidiwa na ile maadili ambayo ulipata kutoka shule. Mm-hmm. Kwa hivyo niseme hiyo maadili mimi niliweza kubadilisha. Mm-hmm. Nikakuwa mtu mzuri ile shule B ambayo nilienda. Mm-hmm. Na ndiposa nikapata grade mzuri mpaka nikaenda university.